Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV. Mtangazaji wako ni Mo Flavor. Leo nakuletea story ya msanii nguli wa muziki hapa nchini. Si mwingine ni Afande Sele. Ukipenda mwite Suleman Msindi, Simba Morogoro. Afande Sele amefunguka mwaka 2018 kwa aina ya kipekee, ambapo show yake ya mwisho mwaka 2018 aliifanya pale viwanja vya shule ya Morogoro Sekondari. Licha kuifagilia Wasafi Festival, lakini hakuonekana jukwani, jambo ambalo mashabiki wake mpaka sasa mwaka 2019 wanaumiza vichwa kujiuliza kulikoni. Hii ndio story ya Afande Sele kwa mwaka 2018. Tuangalie 2019 kipi kitajiri. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.